Hata nyoka inaweza kukuuma. Unajua nyoka inaweza pitia hapo juu ikuje ikuume. Kuna kipawa ingine hii ya kukimbia usiku. Ni kuondolea ama iko sawa? Ha, niko sawa, niko sawa. Ni ya usiku sina, ya usiku sina. Mba na mba mba. Watu wamelala. Hiyo ndo akimbia unakonga konga mba. Sio, hiyo ni ya uko. Hiyo kukimbia kimbia hivyo utakutana siku na mtu akukate. Afungue mlango. Maanguke ndani. Pia utakatwa ndio unitafute ni kuondolea. Wewe kimbia kabisa. Na itizani wacha akimbia. Amesema ni kipawa. Kimbia kabisa. Ni kipawa. Kimbia hata uanze kukimbia mchana tu. Kifika saa 10 na moja. Hii ndio imechangia vipi kwenda. Pia unajua kuna siku utakatwa huko. Hiyo nimekupromise. Mambo vipi? Dada ni Jones na Silva. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure ume subscribe. Jones na Silva, na kawaida yetu ni kama kawaida. Wamekwambia wamekuita? Naona mimi nimebaki nje, nimeambiwa nibaki nje, si ndio? Mambo vipi jirani? Nimeambiwa nibaki nje kidogo. Wameenda kukunywa maji. Wameenda kufanya masakasaka. Ameenda kufanya hiyo. Daktari. Haya. Jambo. Jambo. Safi. Umekaa sana ndani ya lego. Umekaa sana. Nilikuwa kuna mambo wezi wanishaka kwenye kamera. Kwenye kamera. Watu wangu, make sure umeweza kusubscribe. Na kawaida yetu unajua ni kama kawaida. Hii ni Jones na Silva TV. TikTok ni hivyo hivyo. Facebook Jones na Silva. Ndugu yangu, habari ya mara nyingine? Mzuri sana. Umeona kazi yenye tumefanya hapo ndani? Nikumbushe majina yako kidogo. Jina yangu kwa kamili naitwa Junior. Junior nani? Junior. Majina ya mpesa. Huwezi kuwa Junior kwa mpesa. Sylvester Junior. anaita Junior kwa mpesa. Hiyo ni jina yake kwa faida. Daktari kweli ni kwa mpesa ni Junior. Hiyo ni jina yake. Ni jina yake iko mpaka kwa ID. Ni senior. Junior. Unaitwa Aleko. Aleko umetuelekeza mahali tumefika. Ni beshte yangu, nimekuwa kipitapita mashida hapa na pale. Alafu pia akaniambia kwanza mwenyewe niliona chana anapitia, but pia anaonanga tunapatananga na wewe, na kanielezea kama ni ukweli anaweza saidika. So ndio mimi ndo nikaplan kila kitu, ndio maana tuko hapa sasa hivi. Na kuna ile siku alipiga simu bro, ulipewa namba ukasumbua. Ulipewa namba yangu ukasumbua, unapiga simu kila wakati. Juu nilikuwa busy, nikamwambia bwana mwenyewe ongea na yeye, but pia mimi upande wangu pia mimi ndo ongea na yeye. Lakini kitu cha maana kwamba tumefika. Yes. Sasa my friend, kuna pesa hapa. Alikula pesa akasahau, anakula spot pesa na kusahau. Ulisaidiwa kakula pesa bado shida hazijaisha my friend. Bado kuisha. Hiyo pesa ulifanyia nini? Hiyo pesa. Ulikula pesa ngapi kwanza? Elezea mwenye ajui chenye kilifanyika. Ulikula pesa ama nini? Mimi kimchezo tu niliekelea, nilienda hapo spot pesa, nikaekelea beti yangu hapo. Ukarusha. Shipi ya timu 17, nikaweka shilingi 100, nikakula bonus ya... Sema ukweli, ulikula pesa ngapi? Nilikula. Kusaidia, nilikuambia ufanye nini na nini ndio ukule hiyo pesa. Sema ulikula pesa ngapi? Usianze kuenda kombo juu unajua ilifaa 10% utume na huko tuma. Ulinyamasia, ukaona umefaulu. Naona nimerudi kwako tena. Ulikula pesa ngapi? Hata kwanza nikitoka hapa natoka na hiyo 10%. Iwe iko iwe hakuna. Sijui ndio nikusaidie. Sitakusaidia bure. Kusema kweli, pesa nilikula 1900. Na 900K. 1976. Na umekataa kupeana 10%. Na si kupea mwenye alinipea nyota kwa daktari 10%. Ukanua kofia mpya. Kunua kofia mpya. Ndio hiyo hapa hivyo chezi ya Arsenal. Nikanunua hapo, alafu penye nimesimama hapa penye mnaona ni mahali penye nilinunua.
Kachukua 680k. Nikanua mali hapa. Ulinua wapi? Mali gani? Hapa hii hapa mali tumesimama ni kwako. Hapa hapa ni kwangu. Hii plot. Hii yote ni yangu. Alafu zile zilipaki. Tamaa inawaingia. Hii ni tamaa. Ulikuwa chapo kabisa na maandazi. Sasa hii naona unachemsha sijui unachemsha nini miti shamba hii. Hapana. Ndako ni maisha. Unachemsha nini hii my friend? Confirm daktari. Saya ukuni chapo. Kula chapo kabisa. Pesa zilienda na mwanamke. Hizo zilibaki zilienda na mwanamke. Mwanamke alienda na pesa. Daktari pesa yake. Mambo ikachemka hivyo. Pesa ikaenda. Hii pesa nikuambia ukishinda 10% ikuje. Pesa yenye imebaki mkae na mke wako mwelewane. Chenye mtafanya mfanye kwa pamoja. Wewe ukakataa ukamea pembe ukanunua plot. Plot ndio hiyo umeachiwa lakini bado una amani. Pesa zingine nasikia zimeenda. Zote zimeenda. Aisi uko na plot. Si ni hapa tu penye nakaa shida bado hazijaisha. Na kuku kuku ni zako? Kuku ni hizo ni. Nasio uko na plot uko na ndio hizo sasa kuku tunaziona hapo. Shida iko ndani. Mimi nikipata plot kama hii mimi siwezi ngangaika tena. Mbona uko na wasiwasi, uwezi tulia? Bana. Ni shida bado hasijaisha. Sasa unataka pesa ama unataka kushinda jackpot nyingine ama unataka bibi yako arudi ama unataka nini? Ama unataka kuniusia hii plot? Bibi arudi. Arudi. Sikuusia. Na sio ulikuwa umepata mwingine ndiye amefanya mkakosana na huyu. Kuna mpango ya kando ngapi? Sema tu kweli. Pango ya kando watu wanakuwa na moja, wewe uko na ngapi? Wawili. Wawili. Na si uendelee na hawa. Bibi ameenda, yeye pia ameenda kujijenga. Hapana, nataka tu ile bibi sababu ule ndio mimi naamini na mwenye nilitaka kuishi na yeye. Hao wengine ni wa kando tu. Wa kando. Umeacha ama unajua mimi ni kama Pastor Ezekiel spendi mipango ya kando mimi. Kama ni mpango ya kando nataka nikufungulie saa hii. Okay. Waguje kama wote mpaka washosho wenye wamechikunja ifu wakwambia ah, junior ni wewe tu. Nikufungulie waguje kabisa. Hapana daktari. Ama unataka bibi yako? Ama unataka nani? Sema tu saa hii. Nikufungulie bibi yako. Bedroom iko juu. Rudi pande hii tena si rahisi. Nikicha hapa my friend ni gold. Nasikianga ni kitu kama gold. Ni bibi tu. Ni bahati. Ni bibi tu arudi. Taka bibi arudi. 10% yangu iko ama kuna mahali ulikuwa umeficha ama pia imeenda na bibi. 10% yangu iko. Iko. Daktari acha mimi nikwambie kila kitu. Juu ni rafiki yangu nimekaa na yeye na muelewa kidogo. Na ndio maana anaanga kichekacheka hivi. Kuna vitu ambavyo anaficha. Si ndio? Naweza sema. Unajua ukienda kwa daktari unasema mficha uchi hazai, si ndio? Mimi sipendi ujanja. Daktari anasema ufanyage chini. Sipendi ujanja. Na ukitaka nikusaidie lazima ukuwe very serious. So unajua ulikuwa serious ukakula hiyo pesa. Ukaleta mchezo hivi. Mambo yamekuendea kombo. Alikuwa analio msaidie. 10% yangu iko. Tuanzie hapo. Ama imeenda. Kama imeenda sema imeenda, nijue vile nitakusaidia. Usiseme iko na nikwambia leta ukose. Sema ukweli bro. Sema vile tuliongea before. 10% iko. Iko. Hivyo unajua 10% ya 970 something ni ngapi? Mtu anasema 10% iko, mtu anasema. Acha nimuulize. 10% ya acha ni ngapi? 900. Ya 900,000 ni ngapi? 90. Yeye anajua. Huu ni msomi. Promongena hapo leo. Kama iko ndakusaidia. Alikuwa anasema ni 100. Shilingi 100. Mwingine aliniambia 10% ya milioni moja hadi ni 50 bob. Yeah, 50 bob. Uko Webuye huko Western. 50 bob hata ananipa 50 bob. 10% ya 1 million. 50 bob. Nikamwambia, "Ah, madam, wacha tu. Wachana tu nayo." Lakini alienda Canada. Alienda Canada sasa hivi nimemsaidia ako Canada sasa hivi. Hata alini SMS jana akaniambia doctor alinisalimia na hii inaitwa Imo. Niliona mikono inanisalimia na mna mikono. Mikono. So nataka bibi arudi. Ama nataka jackpot nyingine. Chakua kitu moja. Nataka bibi ama nataka kula jackpot sasa, wacha bonus. Nataka kusaidia kule jackpot ya hii weekend inakuja hii. Kwa hivyo 10% anakupea.
Niko. Niko na majibu saa hii. Kama utatoa hiyo 10%, usahau bibi nikusaidie kule jackpot hiyo mzima hiyo. Taka bibi. Taka bibi. Au dogi jackpot. Taka familia. Umetosheka na hii plot? Mm. Hai, ona umekuwa landlord saa hii. naona umekuwa landlord saa hii na umesanya ngapi? Ona uko na milango karibu mbili umerendisha. Ah, hizo ni mbili na hiyo ya hapa ni yangu. Unasikia ukiwa landlord saa hii? Ama utaanza kufungia watu nyumba? Hapana. Si mbaya, si ni jamaa badheni, jamaa mzuri. Na tenants wanakuanga marafiki zangu pia, piganga na story jamaa mpoa. Ana roho mbaya. Sasa vile tu tamaa iliingia kidogo wakati alikula do. Mimi ningekuwa wewe, ningesema hata mimi alikuwa ameni block wakati bibi ameenda, ndio naona jamaa naona ma tricol. Eh. Sema kweli. Bibi alienda na pesa ngapi? 300,000. Hiyo bibi bwana, my friend, mmetoka naye mbali. Mimi ndio naambianga vijana, ukifanikiwa usisahau mahali umetoka. Au kwa na kasi. Kwa kasi yake ilikuwa betting asubuhi mpaka jioni. Anakulisha. Hata nikoshua hii long end alikupaia. Si wewe ni mwasenali? Anajua bwana yangu ni mwasenali. Akakuletea long ya senali. Ukavaa mpaka ukashinda hiyo jackpot. Nini? Bonus. Ukakula, ukahepa hata kwa nyumba ulikuwa ukuji. Pesa ndio hiyo. Ile yenye ilikuwa imebaki. Akamea nayo. Najua saa yako wapi? Sijua. Ako Nairobi mahali inaitwa Sio Kimau. Unasikia mahali inaitwa Sio Kimau? Nasikia. Ako Sio Kimau almost Mlolongo. Amefungua hapo biashara ya saloon. Kuna saloon na manguo hapa anauza. Biashara mbili. Ile tu yenye alikuwa anafanya hapa hivi akikulisha, hiyo ndiye ameenda kupanua sasa imekuwa kubwa. Kama uko ready nikurudishie. Hiyo bonus kwanza uweke kwa mfuko. Ikuwe tu ready. Nikimaliza unanipea. Bure kitakuramba tu leo hii. Nikiondoka hivi unaanza simu na sitashika simu yako. Utamwambia piga jioni na ushike. Utapiga mpaka sita blocks blocking mtu but sishiki. Chu kusaidia mtu mwenye hawezi fuata masharti. Ni kama kukunywa sumu ama kukunywa overdose. Jones, unajua overdose? Overdose. Kuna swali lingine ungependa nikusaidie? Sasa kurudi anarudi lini? Ama baada ya kukupea hiyo 10% yako? Unajua si ati deni, hiyo ni deni. Hiyo ni deni anakudai. Achanga tamaa. Sawa. Sasa hiyo biashara amefungua. Mutaenda tu muelewane, chua awesi waacha mdugu yangu, ama undaka ause tena. Undaka biashara ikufa, kucha akaye hapa muangaliane. Sindi mtu akona maono mzuri. Munaweza enda huko muongee muelewane. Ama ni murudisha hapa hapa, hiyo biashara yaribika akuja. Mzingi ni umurudisha hapa hapa. Maendeleo pia ni kitu mzuri kwa boma. Tunaweza fanyia tu kwa akakuja akafungua na huko tukafanyia huko. Akuja afungue huko. Na mbona usimuelewana waende huko? Town. Ama wewe use muende mkae. Anaogopa kuolewa. Anajua hizo itakuwa. Yeye ndio atakuwa amewekwa. Amewekwa na bibi. Amewekwa na mama. Mama mdogo. Na hapa nayo tuachie na. Mna sasa mimi naweza kuambia hivi. Advice. Mimi ningekuwa wewe, ningekuambia daktari ni windy jackpot ingine ama bonus, unasema bonus. Akisikia umekula jackpot ingine atarudi mwenyewe. Ukiwini ingine peana 10% immediate. Alafu hii nyumba hii unaweka chini. Unaweka mawe. Mawe. Achana hii magogo. Achana hii magogo. Hizo zinachomeka anytime. Unaona mnapiga karibu na mpe ya mawe ya mbao, my friend, hata nyoka inaweza kukuuma. Unacho nyoka inaweza pitia hapo juu kuja kuume. Unakula chakapo tunanua magogo. Ama hii. Sasa hii unakula chapo sana. Sasa hii unapiga nini? Napiga rice nimecheki. Chemusha kienyeji miti shamba hiyo. Ama umepewa na mganga mwingine uchemushe ya kuambia atarudi. Kuna vitu zingine hapa. Ni mchele. Ni rice? Eh, niona. Ah.
Mchele unachemshwa kwa sufuria. Angalia rahisi. Rahisi. Haisi kukuroga. Mchele unachemshwa anga hivi kweli mwa hivi. Anakuroga. Ama ulikuwa. Anataka kujaribu. Nitakusaidia my friend. Anataka kujaribu. Ah, ni mtu ako na njia zake but kama ameniita inamaanisha ameshindwa. Unaona vile amenyenyekea kwangi? Amezunguka. Hata mimi alikuwa ameniblock. Ukiona mtu anakublock alafu anakublock na kutafuta tena amefika mwisho. Amezunguka amechoka. Sasa acha niangalie kama niangalie betri lakini daktari. Na uko na talent? Kuna talent inakusumbua bwana. Unajua mtu anaitwa Embarambamba? Embarambamba. Yake ni gani? Kama unamjua vizuri. Comedy. Ni comedy. Comedy yeah. Comedy ama ni night runner? Pana ni comedy. Hata wewe ukifika na kimbianga ni comedy ama ni mbona wewe ufanye mchana unafanya usiku? Kuna kipawa kingine hii ya kukimbia usiku ni kuondolea ama iko sawa? Ah niko sawa, niko sawa. Ni ya usiku sina ya usiku. Embarambamba anakimbia mchana, wewe unakimbia usiku. Unapenda hiyo talent. Embarambamba anakimbia na analipwa, wewe ulipwi. Unapenda fanye kazi usiku hata ufanye kitu yenye itakuletea pesa. Oh, yeah. Watu wamelala. Aiondoe akimbia unagonga gonga na. Aiondoe. Aiondoe. Amesema usiondoe. Amesema usiondoe. Hiyo ni ya uko. Ni ya uko. Uko sawa? Ni achana nayo. Sawa. I like that. Huyu ni mwanaume. Anasema kweli. Na hii mvua hii uone kama utashikwa na malaria. Siwezi shikwa. Uko tu sawa kabisa. Hivyo tuambie inakuingianga na mna gani mpaka wanaanza kukimbia. Anasikia hamu ya kukimbia. Nilionanga ingine kwa BBC. BBC. Niliona ingine BBC. Anasema napenda na anakuanga na kiu ya kukimbia. Anakuanga na kiu. Wakati mwingine tu inaamka yenyewe. Wakati mwingine nakuja yenyewe. Unajua si vizuri. Kuna itakuletea shida. Utakuja kuchoma na maji moto. Utakuja kukatwa makalio huko nyuma. Utakuwa unakaa chini na mnaka utakuwa unasimamanga tu hivi. Akifanya aje? Yeye kukimbia kimbia hivi utakutana siku na mtu akukate. Afungue mlango. Maanguke ndani. Akukate. Na utakuja kuniambia utakatwa ndio unitafute ni kuondolea. Wewe kimbia kabisa. Asitoe. Asitoe. Baki nayo. Sioni umesikia. Wewe ni witness. Mimi ni witness na siku utakatwa utanitafuta. Ndiyo ni kuondolee, ujione, ndiyo ni kuambia ni mbaya. Wee, kimbia kabisa. Sawa, bibi atarudi. 10% ya kupewa. Mutaelewana. Kia ndani mpewa 10% malizana na ye. Iya mempromise. Hapa. Atatuma tu hata kama ni mpesa. Sina fulisa mimi. Iko ndani ama uko na mpesa? Iko ndani ama uko na mpesa? Sina fulisa. Aula fuliza. Sina fuliza, wewe tuma tita ingia. Kona kai fodi hapa. Tuma tita ingia. Aja toja inunua simu kubwa. Yeah. Ama ina charge. Si pia ilienda na bibi. Aya, bibi ina simu. Sasa alibeba sufuria alikuachia tu sufuria moja hii ya kuchemsha miti shamba hii. Sasa hiyo mengine mimi nitakuwa advice hivi. Tukienda ama tukitoka hapa pigia daktari, ongea naye vizuri. Atakusaidia. Win jackpot ingine. Hii nyumba hii, amusha nyumba, urusha fence kando ya matofali kando. Unaona, iko hii ploti kuna maji? Uliuzwe kuwa na maji? Iko sawa. Utanipigia ni kuelezea zaidi, sawa, ni kupea ujanja. Sawa. Mimi nimetembea naye muda, so naelewa. Ewa. Sawa. Okay, sawa. Sindio? Aya, fanya hivi mikono na muna hii. Aisa hile. Utakula hiyo jackpot, my friend. Kama uko serious. Na ukumbuke 10%. Unaona nimekuongelea? Yeah. 10%. Usinisahau pia mimi nakwambia. Utaleta. Sawa. Na kama si jackpot yenyewe utakula bonus nyingine. Sawa. Na uende nayo, uende muelewane, mpange mikakati, uende kuomba msamaha ukiwa na hiyo pesa kwa mko. Usificha hata sumuni. But 10% uko umetuma kwanza. Sawa. Na mutarudi, mutaenda mbali. Nataka next year, by next year nikuja nipate gari hapa. Sawa, nashukuru. Sawa. Hii ya kuendesha tumeandika. Naitirana wache. Sawa, nashukuru. Naitirana wache akimbia, amesema nikipawa. Kimbia kabisa, nikipawa. Kimbia, hata uanze kukimbia mchana tu. Kifika saa 11. Hii ndiyo imechangia bibi kuenda. Ni hiyo. Lakini uzuri yeye anaongea ukweli. Hiyo ndiyo mpendeaga. Sawa. Una nguvu ya kukimbia. Unajua kuna siku utakatwa huko. Hiyo nimekupromise.
Tukatwa huko nyuma ndio unitafute sasa uache. Ama sijuta sasa. Ama sijuta dungwa sijajua lakini nimeonyesha upande wa nyuma huko. Sasa kuna mambo yanafanya kufanyie. Si nyumba ndio alitokea akienda? Sawa. Nataka tuingie hapo nifanye mambo yangu. Na kamera? Ah, kamera ibaki nje. Mambo ingine nayo sio. Watu wangu make sure umesubscribe kawaida yetu ni kama kawaida. Aliko boxer. Mambo vipi? Kijana ni kijana. Kijana. Bye bye, subscribe kabisa.